Wa Lamu kama hii hapa ambapo kwa na nguvu wasafiri wa kutoka visiwani wa kwenda visiwani mamama mandugu zetu madada zetu kama sisi pia hapa tunatumia sehemu tofauti tunabebea abiria hapa na sasa hii kama hii jeti imevunjika hatuna tena raha tumefinyika na kama hao maengineer waliokuja tunaomba tufanye bidii kivyovyote jeti yetu kwa haraka na kuwezekana iko tayari kwa sababu hata ni aibu mwenye kuona jeti kama hii inapopoposha zoelekana kwa watu wengi jeti kama hii hapa. Hata ni aibu mwenye kuiona jeti hata hajapata kama hata ni hivyo. Sasa tunaomba kwa mheshimiwa mfalme asitoa atufanyie bidii kama gavana wetu atufanyie la kama alikuwa ni satimami hapa angalikuwa sahihi ashatumalizia jeti. Ningependelea serikali kuu na pamoja serikali yetu ya kaunti na waheshimiwa wanaohusika na mambo ya ujenzi watusaidie na jeti yetu hii ya Lamu ambao ni jeti kubwa inatumiwa na watu wengi watu wakubwa kubwa watu kutoka sehemu za mbali sasa inakuwa ni jambo la aibu jeti kama hii ikikaa tu ikiwa hali haikuwa imefungwa na tunaweza kwa viongozi ambao tuko nao na niko na imani kama Stanley Mudhama ambao ni mbunge wa Lamu County aliweza kupitia na akaiona na akatuahidi kwamba yeye atajitia nguvu sana kuhusu jambo hili. Kwa hivyo tutatumai ni vizuri sana ikiwezekana itengenezwe kwa haraka kwa inapotakikana.